come in through our national mining corporation before we issue our license. Mtazamaji, kulitokea kizaazaa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, baada ya washukiwa wawili wa wizi kuvamiwa na umma. Inadaiwa kuwa wawili hao, mwanaume na mwanamke, walikuwa wamemuibia muuzaji mmoja kwenye duka bidhaa za shilingi 1026 kwa kuchukua bidhaa hizo na kujaribu kuhepa bila kulipa. Mama anasema ni customer yangu, lakini vile ameongea na mzee akangoja pesa. Sasa akasema nisubiri 30 minutes. Yule jamaa akaingia akanialata watu ni wako. Na kama njia moja ya kumaliza umaskini ambao umekita mizizi kwa baadhi ya jamii.